Kaunti 38 zinazopakana na mbuga za wanyama pori ni miongoni mwa maeneo yaliyohatarini ya kuathiriwa na mbung'o ambao husababisha malale. Katika jitihada za kupigana na magonjwa haya kwa binadamu na mifugo, mwenyekiti wa bodi ya kupambana na mbung'o pamoja na malale nchini kwenye Wizara ya Kilimo, Robert Onsari Monda, katika ziara yake shule ya Kalakware iliyoko Igembe, kaunti ya Meru, amesema lengo kuu ni kumaliza wadudu hawa kwa mifugo, kadhalika kuweka dawa kwenye mipaka ya wanyamapori na mwishowe kusaidia wanakijiji na miradi kama ya maji. Pale wanyama wa msituni wanaishi karibu hapo pia hii shida, kwa sababu hiyo damu ya wanyama wa msituni inapatikana kwa urahisi. Hakuna mtu anamwaga dawa sana kwa hiyo wanyama. Tukiona tumemaliza, tumesuia ugonjwa kiasi kizuri, ndio tunakuja na hii mradi. Hatupeleki maji ambao tunaweka maji sasa ikunywe. Sasa wanahitaji maji. Lakini hatupelekei sasa maji. Tunataka sasa wafungiwe huko, maji ikuja hapa binadamu wakunywe na mifugo yao.